kwa simu. Sasa nitakuombeaje? Sio vita, sio vita ndugu yangu. Lakini maombi, maombi ni muhimu sana. Asubuhi ukiamka unapiga sala. Sawa, nitaomba basi. Sina shida ya kuniombea. Nimeombea Steve. Nimeombea Steve. Mbona unakata ndugu yangu? Naomba dakika 3 kutoka kwako. Ndugu yangu, naomba dakika 3. Ndugu yangu, naomba maombi ndugu yangu. Ndugu yangu, naomba maombi kutoka kwako ndugu.